TV borang ya madili na yotupa tupa ya kheri hivyo nyote mujue hili TV alhajar TV borang ya madili na yotupa tupa ya kheri hivyo nyote mujue hili TV alhajar Tutangazia dunia Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Kwa kutuafikia Kuvuka salama salimini kutoka jeti ya Mokoe Mpaka hapa hivi sasa tumefika Mtangawala Tukiwa katika safari hii Ambayo kwamba tumesema ni rihla da'awiya Ni safari ya da'awa Kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala Ndugu Muislamu Kumbuka lengo la wewe na mimi kupatikana katika ulimwengu kama huu. Lengo lenyewe si lingine ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tumeletwa kwa ajili ya ibada. Kwa hivyo tutumie wakati wetu mwingi kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukijua ya kwamba kuna siku tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila mmoja atahisabiwa kwa yale aliyoyatenda katika dunia yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema hayo wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Iogopeni siku ambayo mutaregeshwa katika siku kama hiyo kwa Mwenyezi Mungu thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat kisha kila nafsi ilipwe kwa kile ambacho kwamba imechuma katika dunia kama hii wa hum la yudhlamun na wao hawatodhulumiwa. Jua kwamba Mwenyezi Mungu si dhalimu. Mungu atakuhisabu kwa matendo yako uliyoyatenda katika dunia kama hii. Cha msingi ni mtu kuwa mcha Mungu, kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaiangalia Qur'ani yataka nini ufanye kwa mujibu wa Qur'ani, ukaiangalia Qur'ani haitaki nini ukajikataza na kujinyima yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Kwa hivyo tukuomba ndugu Muislamu, lengo hili la wewe kupatikana katika ulimwengu kama huu usilisahau na tuomba ushirikiano wako tuwe pamoja insha Allah katika mfululizo wa durusi ambazo kwamba tutakuwa nazo katika safari kama hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutawaletea pamoja tushikaneni alhajar kuendelea pamoja tushikaneni alhajar kuendelea TV bora ya madili inayotupa tupa ya kheri hivyo nyote mujue hili TV alhajar TV bora ya madili inayotupa tupa ya kheri hivyo nyote mujue hili TV alhajar Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillah Wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabi wa man wala Wa ba'du fa yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala Wa itta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum Wa la in kafartum in azabi la shadid Wa yaqulu subhanahu ولما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم وحقيقة نشكر الله سبحانه وتعالى أن أحقق وشكري وزيدي نابيا بعد ياكي تشكر wageni wetu ambao kwamba waliokuja kutoka sehemu mbali kutoka Mombasa kutoka Zanzibar kutoka Mamburui wako hapa wote Mwenyezi Mungu awajazikheri wamekuja kwa raha na furaha na salama na amani baada hapo pia tuishukuru TV ya Hajar ambayo kwamba imekuja hapa kwa ajili ya kutukua maalumati yanayofungamana na mji wetu wa Siu hasa yanayofungamana na haraka za as-sunna an-nabawiya. Kwa hivi tutakuwa hatuna mengi kwa sasa ni mwanzo wa kuongea wageni nafikiri hata hawajamaliza kula hata hawajaenda choni hadi kisha maji
Kwa hivyo ya kuzungumza tutazungumza baadaye, lakini tuna furaha tena sana kwamba wamehudhuria kwetu siyo, na tumewakirimu. Wao ni wageni wetu na tumewakirimu katika nyumba yetu, sababu nyumba ya kula ambaye kwa mwenye imani ni msikiti. Na Rasulullah atuambia sallam, idha raaitum rajula ya'tadu al-masajid fashhadu lahu bil iman. Na katika suna zake Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiingia katika mji kutoka safari, kwanza alikuwa akishukia kwenye msikiti. Kwa hivyo nataraji leo inshallah tumepata moja katika sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata tutaraji pengine alipotoka au walianza msikitini, sababu walitoka msikitini walifika Lamu pale au Mokowe, angia msikitini kisha baada yake ndo akafunga safari akafika huko. Hivi tuamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote ambayo kwamba alituwafikia, wageni wetu wakafika kwa salama na furaha. Tuwakaribisha, tuwaambia hii ndiyo si watakao naye. Tabassam, tabassamu wa antum fi siyu wa khidmatu dhuyufi sharafun lana. Tabassamu wa antum fi siyu wa khidmatuna lakum sharafun lana fi dunyana wa ukhrana. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعطينا كل منانا في دنيانا وأخرانا وأن يجعلنا من الذين يجتمعون في الدنيا للأمور الخيرية وسوف نجتمع هناك في الآخرة في الجنة مع الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.